ni jambo la huzuni sana. Sababu tulipokuwa tukichagua viongozi wetu, tuliwachagua waweze kwenda katika bunge na kuwa viongozi kuangalia maendeleo ya inchi. Hatukuwachagua ili wao kwanza waende kujipanga sababu ya mwaka 2027. Lakini tunaona kwamba kelele ambazo ziko katika mlima wa Central Mount Kenya ni za kujipanga tu ambapo zinaendelea. And my challenge ama changamoto yangu kwao ni kwamba wakiangalia wale wengine. Let's go to a brother, wa ndugu zetu kutoka Nyanza. Utaona kwamba right now wanafikiria tu vile watu wanaweza pata maendeleo. They want to ingia kwa serikali watu wao wafaidike. Ukienda North Rift utaona kwamba pia wao pia wanashughulika tu vile watu wao watafaidika. Enda Western utaona kwamba viongozi kule wanashughulika tu kuona kwamba watu wao watafaidika. Mahali ambapo ni kelele na kujipanga tu ni mlima. Tunawauliza ni vizuri kwamba wakubali. Wakae chini wafanye kazi pamoja. Na sababu wana kiongozi ambao walimchagua wakasema kwamba wanamtaka wakati ule ikifikia ni mwaka wa 2027 ama 2026 hapo karibu mwisho watajipanga tena.